poa. Unaona kwanza hivi ile ina operate. Gani? Hii ni computer. Hii umetoanisha hii? Si ndio ina operate saa hii, ina copy vitu, ina transfer vitu ndio itumike hapa. Kuna time zingine zinakujanga zinaleta issue Sasa hii unatumia gani? Hii. Ile ndio inaimba. Kwa tu sawa. Nini sawa, by the way nikileta ingine hapo hivyo ndio utajua size zimekuwa mingi. Sina ingine. Hata nafikiria kutafuta ingine. Iko sawa sana. Poa tabo. Haya.